Melisma. Angalia mwenzako. 24 billion na utivu mkuwana. Kia maeto yuto ambas. Capital Sacco as number one. Isabel Gadubeto Murombe Yeria. Makombe Elbwane. Weka juu, weka juu. Haya, wapige picha toa toa. Mzima ambazo, tukunakuwa na hiyo bo. Walipa ushuru wote Meru. Walifanya kazi mzuri, tukaweza kuokota hiyo ushuru. Kila mtu anahitaji motivation. Hii ni motivation to motivate our taxpayers. Kama unalipa ushuru mingi, then we don't recognize you, hiyo itakuwa mzuri. Kwa hivyo kupitia hii program ya recognize our taxpayers,